Sasa mamake anakuja anampigia simu anamwambia ati hata akiwa msiki anaenda na anaenda anaambia mama yake ni msiki anampeleka hospitali lakini alikuwa ameniacha hapo. Aya, mama yake anakuja anamchukua anampeleka hospitali. Wewe unaachwa hapo. Kudanganyana. Mimi niliambia my mom idi. Mimi niliambia my mom nasifil vizuri. Najuisa nikuwa mgeni hivyo kwa karatina mgeni na umelelewa huko siwache mdomo mingi na umelelewa huko ya kulia huko nikasema aje mi sitaenda kwa hospitali ya serikali yenye saa dispensary iko karibu aniambie ni gani sasa sinyo mama angu akaniambia hebu kuja nitakuonye nitakuonyesha okay. Sasa mdomi akafikiria ati how come mi ni mtu mzima kupeleka wasi kwani siwezi nikajipeleka kuulizia ilikuwa ni shida kuridhia si ulikuwa unajua hospitali umelelewa huko. Atuachane na hayo, tuachane na hayo. Mimi nauliza watoto uliamua ugawanye na instead hata kama mwenye itakwenu instead ukae na yeye mbona unamfanyia shushu madharau shushu yako unajua ni mgonjwa unataka mtoto alewe na shushu yako hiyo si nzuri. Umempigia ukasikia ni madharau amefanywa unafanya mimi sijakwambia shushu unamfanyia madharau mtoto wako unamfanyia madharau namfanyia madharau umeona venye anakaa acha kushinda kusema Gaston ushai mara ya mwisho uliongea na Gaston na ni mtoto wako uliongea na yeye ako na mama yako ako na mama yangu si alizaa mtoto ni wako sasa sikatai si unaje sikatai si sasa babako akigililia hiyo mambo na mimi na jumini sitaki mama yangu akae na mtoto mimi sitaki mama yangu akae na mtoto ndio hapo nitaenda mchukua kaa utaki ya mlo tisa kusikariki na wewe okay msibishane tafadhali labda nisikie lakini Mudhoni kwa hivyo wewe usimamo wako ni gani umeamua kuachana na Mugo ama unajipumzisha kidogo utarudi umeamuaje haya vitu zake mimi hata mimi Mugo tulia kwanza ngoja Mudhoni aongee tafadhali tulia Mudhoni umeamua akae kivyake umeamua kumwacha.